kwa nini tumeshindwa kuyatawala mazingira? Ni... na tunasema tunawasomi vyo vikuu sasa hivi viko vingi sana hapa. Vingi sana. Eh, hey, ambavyo nyenye mmesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa tunajivunia hicho kwa muda mrefu sana. Kuna vyo sauti hapa, kuna vyo vingi sana vya kilimo vipo. Vyo vya IT unazozungumza wewe. Hasa katika hivyo vyo vikuu pia na hizo kozi wanatoa. Ndio. Kwa nini tumeshindwa kuyatawala mazingira na mazingira yametutawala sisi kama Tanzania? Yeah, kwa kweli hiyo kweli mazingira yametutawala kwa sababu unajua kwa nini? Kwanza unapokuja kulinganisha hizo nchi nyingine hizo kama Ujerumani, China, mpaka India. Kuna hizo ulimwengu wa kwanza na zingine za ulimwengu wa pili na sisi tuko ulimwengu wa tatu. Historia ni ndefu sana ukitaka kueleza ya mambo tangu enzi za koloni, koloni alipokuja kutukuta bado tuko mpaka sasa kuna mabishano mengi ambayo mimi huwa nasema kwamba kwa sababu binadamu wa kwanza aliishi Tanzania. Baadaye sio kabadilika kaenda akakaa Ulaya huko baadaye hali ya hewa ikabadilika kwa hiyo. Mimi sidhani bado kuna tafiti zinataka tufanye za kutosha. Binadamu alikuwa nyani baadaye nini baadaye hiyo hatuwezi kuathiri yaliyoko pale lakini tunahitaji utafiti wa zaidi sana kufanya ya mambo. Lakini ni kwamba najua hao wenzetu wameanza tangu walipo kuna kipindi ambacho walikana kufikiri. Unaona? Kipindi cha kufikiri yani kwanza wakaanza kutenganisha kwanza hata dini na siasa. Zamani dini na siasa ilikuwa pamoja katika hizo nchi za huko kwetu huko kama Rumi na kadhalika. Wakaanza kutenganisha. Ni kipindi ambacho hasa watu walikana kufikiri kipindi hicho. Kipindi hicho kwetu sisi elimu ya darasani haikuwepo. Kipindi hicho sisi hatukujua kama tunaweza kufanya nini tukakaa darasani ndio baadaye wakaja. Sasa walipokuja huku hawakuja kwa nia ya kutuendeleza. Walikuja kwa nia ya kutudidiza. Unaelewa? Wakatuletea vitu kama dini. Ikatuvuruga akili. Tukaanza kuambiwa kabisa kwamba alipiga nini na kushoto, mzee anakuja kupiga tena. Unaelewa? Kwa hiyo tukapoteza mwelekeo. Unaona? Lakini na ikatufanya wakati fulani tukao waoga. Sisi ni wakumbia kusawa elimu ya kwetu ambayo ya kakaa tuifanya ni elimu ambayo tukifanya tuwe majasiri. Wakukaa na kubuni. Lakini huu bunifu. Tuwasema kusawa kwamba lazima kuendane na nini. Na kiasi fulani cha hera. Sasa hera hiyo kama tuwasema kama kwenye bajeti. Utafiti na ubunifu unadhoa kiasi gani. Au watu wanakuwaje institution mbalimbali ambazo sasa zikafanya vitu kama hivyo. Bado katika nchi za ulimwengu wa tatu sio Tanzania tu ni shida. Ni shida tu katika Afrika nzima ni shida. Unaona? Lakini ndio maana sasa kwamba wao wenzetu hawapangi kwamba atakata madarasa. Lakini sasa hayo madarasa hata sisi tutafikia. Lakini nachokiomba kwamba ni sana kwamba tukimbie sio tutembee. Maana tumebaki nyuma kwa kesi kubwa sana. Afrika tutoe wito kabisa kwamba tukimbie. Na tukimbie kwa kutumia rasilimali zetu. Lakini pamoja na kukimbia huwezi kukuta makosa. Kwa mfano hakuna kitu kibaya. Yaani hakuna kitu kuiga kitu kizuri sio kitu kibaya. Kwa mfano makosa kama haya ya niliwahi kukuhoji hapa. Wewe mwenyewe ulikuwa unashangaa kwamba unakutaje waziri anaunganisha physics na chemistry. Sasa hayo ni makosa ambayo unataka tukimbie kwenda wapi? Unamkuta waziri anatamka tu na leo naondoa masomo ya physics labda bookkeeping na commerce anaondoa tu ni michezo. Anakuja mwingine anakuambia michezo inaweza hata ikafelisha. Anafuta michezo. Unataka tukimbieje ukiwa una wakati wa utawala wa Magufuli alijitokeza rais akasema naagiza somo la Kiswahili liwe kompasa. Sala Kiswahili somo la historia Tanzania hiyo kompasa sio ndio na akawa anapush kujaribu kuona kwamba liwe lazima. Waziri ndalichako wakati ule akajitokeza akasema tayari vitabu vinaandaliwa na nini nikikuuliza leo iko wapi unaweza kuniambia mheshimiwa iko wapi leo ngoja nikwambie kwa mazingira kama hayo tunafanyaje tunasema kwamba patakiwa tutafute watu tujitambue kwanza wawe watu sahihi. Watakuwa kuwa na fikra sahihi. Na kwa wakati sahihi. Alafu watekeleze majukumu sahihi. Tunaweza tukabadilika.
Kwa hiyo kubadilika, mabadiliko ya hatutakiwi tuende kwa taratibu, tunatakiwa tubadilike kwa haraka. Sasa hivi mimi naamini kwamba sasa hivi kwa sababu kila kitu ambacho sasa hivi tunakifanya tunakitungia sera. Kama kitungia sera, sidhani kama kuna kundi itafika. Kwa mfano mabadiliko makubwa yanayokuja upande wa elimu. Yatakapotekelezwa na zile sera zake, naamini kabisa kwamba yanazuia matamko ya waziri kubadilisha kitu. Yatazuia. Na mimi kama yakizuia bado tutakwenda mbele. Lakini kwa kweli Afrika inahitaji institution kali zenye msimamo na zenye uwezo ili kusimamia serikali zilizopo madarakani. Hiyo inaweza kufanya ikasaidia zaidi kuzuia mambo matamko ambayo hayana tija katika maendeleo ya nchi zetu. Lakini sisi tuna watu ambao ni strong kuliko institution. Ndio tunasema kama sasa mfumo wetu unamtaka inamuonyesha mtu anakuwa strong. Tunatafuta institution hizo. Kwa sababu tukijenga institution hizo na elimu yetu ikatufanya tukawa majasimu kuhoji. Tutafanikiwa. Mimi na mashaka na elimu yetu kwamba haina uwezo wa kufanya watu wahoji. Ndio, elimu. Kwa hiyo uwezo wa watu kuhoji umepunguzwa katika kwa sababu katika uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri umepungua au haupo. Haupo kabisa kwa kiasi kikubwa ni kiasi kidogo sana. Nguvu ya kufikiri. Nguvu ya kujadili mjadala na kujenga hoja. Katika nchi zetu za Afrika ni ovyo kabisa kusema hivyo. Umeelewa? Na elimu yetu haitufanyi tuwe majasiri. Elimu yetu inatufanya tunakuwa na mategemezi wa kifikira. Tukisema kwamba leo mtu fulani ameteuliwa kuwa labda waziri. Tisha. Yaani unamuogopa sio kwa uwezo wake wa kufikiri. Sio kwa uwezo wake wa kufikiri. Mamlaka yale unaogopa hata kuhoji. Watendaji wanakuwa na nini? Nasema ndio mheshimiwa waziri, sio ndio simu. Ndio mazao ambayo yanatokea hapo. Lakini Mwalimu Nyerere ulikuwa ananipa nadhani wewe mwenyewe habari kwamba ukimkuta Mwitongo pale analima na wale wakulima. Yeah. Unasema uni? Ndio. Ni kulima kabisa hivyo. Yeah. Yaani Mwalimu Nyerere alikuwa na kipaji cha pekee. Akienda pale taifani pale unaona anaweka tiki taifa. Yeah. Akienda international. Ni international. Unaona ni international figure. Yeah. Akirudi vijijini anaweza kulima na wakulima. Na hiyo ndio elimu ambayo watu kama ambao wanakaa na kufikiri wanatakiwa waishi kama hivyo. Umeelewa? Lakini sasa kwa kwetu hivi katika nchi zetu hizi za Kiafrika tumekwama kwa sababu hiyo ya kuabudu sana kuabudu watu. Kuliko kuabudu mfumo uliopo au sera zilizopo. Mimi mheshimiwa nataka nikushukuru hapa lakini kabla sijakuruhusu kuondoka. Yeah. Ndani uchomekea maswali mawili madogo. Hivi bado na nimeona mimi unabadilika kuandika vitabu. Unaandika sasa hivi masimulizi liwaya na ushairi. Kidogo. Ndio mtindo mpya umeamua eh? Ah, sasa hivi unajua? Yeah. Unapoishi sasa hivi naelekea miaka 50. Sukari. Nimeona mengi. Uelewa. Sasa ile maarifa ambayo ninayo sasa hivi licha ya kuandika yale mambo ya kukaribisha wanafunzi sijui principles sijui nini civics sijui nini, sasa hivi naandika mambo ambayo yataishi. Kazi ya hadithi zinaishi. Kwa mfano ukizibita huyu asema naomba atayuka ndio kama kusadikika kufikirika. Shauri wangu ni kufariki zamani lakini vitabu vyake mpaka sasa hivi vinasoma. Na mimi sasa hivi naandika vitabu vya kuishi. Ni maana hata hicho cha mchana leo kinapitishwa. Na mimi ni kitabu bora zaidi. Katika miongoni mwa vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Na sasa hivi tafasiri katika Kiingereza. Ni miongoni mwa vitabu bora ambavyo itakuja kutoa mchango mkubwa sana hasa katika uwanja wa kufikiri. Kwa maana yake vile ambazo walikuwa wanatuandikia wakina Chinua Achebe, kina Ngugi wa Thiong'o, kina nani mtindo huo sio? Yeah, ndio maana yake kwenye literature wanaweza kutumia sio? Yeah. Ah, okay. Sasa hivi Tanzania wengi tunaandika sasa hivi. Okay. Kwa Kiswahili na kwa Kiingereza sasa hivi Tanzania wengi wanajitahidi kuandika. Lakini vitabu vyangu mimi najitahidi sana ninavyoandika. Nikiwa katika Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili, mpaka hata Kiarabu kwa sababu unaweza kufanya hivyo. Okay. Na tafuta watu nafasi na taweka na kwenye mtandao basi watu wanasoma. Wanasoma. Ndio mawazo yetu huko. Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana na natamani siku moja nikutembelee nije nione
namna una natamani sana siku moja kufanya interview na wewe ambayo inahusu inakuhusu wewe binafsi. Binafsi okay. Wewe binafsi sio kwa maana ya vitabu kwa kwa maana ya wewe kwa sababu mtu mwingine anafikiri namna kuandika. Ndiyo. Unaandikaje, unawezaje, unafanyaje, imekuaje? Inaweza ikawa inspiration sana kwa watu. Okay, sawa sawa. Hiyo maana unaweza kukuta kuna mtu kama mimi labda na hadithi Ndiyo. Lakini mtu hawezi kuiweka. Ndiyo. Inahusu maisha ya kweli labda. Ndiyo. Lakini inaweza ikafundisha mtu. Ndiyo. Sasa kutoka kuwa maskini. Ano kuna kitabu kimoja naandika ambacho kila siku kutoka asili naandika hadithi moja kutoka na nionea hadi bilionea kutoka na nionea hadi bilionea kutoka na nionea mpaka bilionea yani sababu hiyo ni tumaini kwa vijana wa kizazi hiki kutoka na nionea hadi bilionea hii sasa mama Dika isikia vizuri tumesikia mimi nakushukuru sana.